naomba nikiendeleze kile ambacho tulikuwa tunakizungumzia siku hiyo. Pale pale shoga yangu. Unaikaa naye hapa wewe mume. Tena kakuoa. Sio kila anayepita au anasikia mahusiano yenu au anawashuhudia anapenda, hapana. Jitahidi sana. Angalia marafiki unaokuwa nao. Hata ndugu, uwezi jua nani anawaza kipi kwa muda upi. Kwa mumeo bibi jiongeze. Mama usiwe mchoyo. Mama jishushe. Msikilize mumeo. Akikwambia hichi, wewe tena unajifanya mjuaji. Oh, mimi sijui na nini fulani. Usifate maisha ya fulani. Yule ndo anajua kula yako. Una shida na wanja, anajua anapata wapi shilingi 250, 500 wakupe wewe Bi Hadija upendeze. Mheshimu. Yule ndo baba yako kwa muda huu, kwa sababu ndo anakuhudumia wewe. Yaani yale majukumu ambayo baba yako mzazi alikuwa anakufanyia. 500 daftari. Ada shule, sijui ni naye huyu. Anawaza kula, anawaza nini? Usije ukafeli kwa mumeo. Mfanye mumeo asijute. Kwa nini nilimuoa? Nilimchukua wa nini? Mwanamke gani nuksi? Mwanamke ananiletea mabala? Mama, mama, usije ukatuaibisha watoto wa kike. Kwa sababu sisi wale kwetu wapo hapa. Sisemi wapo hapa uende Tanga ukaroge. Akili kichwani. Nipite wapi? Nimfanyie nini? Leo nivaeje akija aniambie nimependeza? Yaani asikuchoke, akufanyi mpya kila siku. Mumeo karudi, hata kama kabeba ndala zilizokuwa zimechakaa kutoka nazo kazi, mpokee. Pole mangu na kazi, nilikumisi. Baba utakula au tukeke maji ya kuoga? Upo. Mwanaume hakuchoki. Wewe tena mumeo kafungua mlango wewe. Sharudi. Mama unaachwa pupe. Watoto wakali wapo. Magwiji. Yaani anaweza kupendeza kwa ajili ya wameza watu tu. Mama chunga. Kuna kitu kinanichanganya. Na hichi kinanichanganya ni kwa sababu ya tabia zako. Wewe sasa hivi umekuwa sio msikivu. Umekuwa sio mwelewa. Niko tunabishana vitu vidogo vidogo sana. Mimi singependa wewe unabishana na mimi. Mwanzo wa mahusiano yetu, katika makubaliano yetu, mimi nilikuwa nahitaji sana uniheshimu. Lakini kadri ya siku zinavyokwenda mbele, naona kama heshima inapungua. Wewe umeanzisha urafiki na binti mmoja anaitwa Mwazani. Huyu Mwazani mimi simuelewi. Na nisingependa uendelee kuwa naye karibu. Unanielewa? Mwanangu, Mwazani wewe unamfikiria vibaya. Mwazani ni rafiki mzuri sana. Sio unavomzania nje, kila mtu anapokuambia Mwazani ni mtu mbaya, sio mtu mbaya Mwazani. Kwa nini uhisi kuwa mimi nafikiria wewe Mwazani na kufundisha tabia mbaya? Kwa nini? Mwazani ni mtu mzuri, ana mambo ya kijinga. Sio kama anapokuja hapa anafundisha mambo mabaya. Mimi ni mtu mzima, naelewa kila kitu. Kwa nini mtu anishikia akili? Unajua nakukataza kwa sababu najua yule binti amekuwa mtu maarufu sana. Anajulikana kwa mambo mengi sana. Yule anajulikana utafikiri hela. Sasa mara 100 hela inajulikana kwa sababu ina thamani. Yaani yoyote utakayoipata kiwa tu hela ambayo ni ya kwetu hapa nchini kwetu unaweza kuitumia. Sio shilingi 50, 100 itakusaidia katika mazingira yoyote. Sasa ashumu yeye anajulikana. Anajulikana kwa yapi? Kwa lipi kubwa? Yes, yo hela. Na umaarufu wake kujulikana ni kwa sababu tu ya ubaya wa tabia aliyokuwa nazo. Alafu wewe upo karibu naye, yani umemkumbatia. Hivi mimi nitafikiria nini? Na ngura bwana umeacha. Mimi natumia ustaarabu kukujenga. Ni kwa sababu tu unahitaji kuendelea kuishi naye kwa muda mrefu. Yaani sihitaji tupate kasoro za aina yoyote kwenye haya mahusiano tulioanzisha. Mbaya, yaani mume wangu hapendi mimi na ukaribu na wewe. Yaani sielewi hata kwa nini. Hadija. Hivi kati yangu mimi na wewe
nani anafaidika katika urafiki wetu? Mimi ndo nafaidika. Vizuri sana. Kama ulitambua wewe unafaidika. Sasa ulikuja kuniambia kwamba mumeo hahitaji wewe uwe rafiki yangu au hataki ukaribu wangu mimi na wewe. Labda mimi nifanyaje mamangu? Subiri sasa nikwambie ndugu yangu. Yaani mwanaume yule haelewi, hasikii. Kila ninapomuelekeza ndugu yangu anielewi, nifanye nini mimi? Adija, mara nyingi huaga nazungumza na wewe. Sasa leo nabaini kabisa kwamba wewe ni mjinga, akili huna. Yaani akili yako wewe ya kushikiwa kama mtoto mdogo. Kumbuka kwamba wewe yule ni mumeo, unaishi naye nyumbani kwako. Kuna muda unamchukulia kama mwanao, kuna muda unamfanya kaka yako, kuna muda wewe kaaba kwa yule mwanaume wako. Sasa wewe umekaa huko ndani ni kwamba umekaa kama ua huko ndani kwa sababu anasemaga pambo, basi wewe umekuwa pambo kweli. Yaani leo ndio nimeamini wewe pambo mama yangu. Nimekuona wewe leo ni mjinga. Nimekuona akili una. Yaani mimi nafanya vitu kwa faida yako wewe, bado unaonekana sosi kwa ujinga wako. Jishushe kwa mumeo. Jibembeleze mama. Mdekeze, muhendo mumeo, mfanye mwanao wewe. Una mtoto wewe? Mtoto una. Yule ndo mwanao shoga yangu. Mshikilie. Uone, yani wewe ndo wa kucontrol hivi vitu. Wewe ndo wa kuvisave hivi vitu mamao. Yani wewe ndo kuondoa tofauti yangu mimi na wewe kwa mumeo au tofauti ya mumeo na mimi. Uiondoe shoga yangu. Sio wewe eti una mama vipi mama unayumba? Subiri sasa nikwambie dada yangu. Yani unajua na mume wengine, kuna mwanaume mwingine anaweza kufanya kama mtoto, mwingine anaweza kufanya kambasa mpaka mgongoni. Lakini asiridhike na hayo mambo anayofanyia. Kwa sababu mtoto wa kiume hawezi kukubali awe chini yako wewe mwanamke. Alafu wewe ndio unatufanya wanawake wote tunadhalilika hapa kwa sababu yako. Mwisho wa siku tunabaki tunaongea, tunasema, "Oh mimi tunaonewa, mimi nanyanyaswa, mimi hichi na hichi." Kwa ujinga kweli. Yaani nina imani wanawake wote wangopa na akili zangu. Ungekwaga mnaga talaka, ungekwaga mna michepuko wala magomvi. Ila wewe huutumii wanawake wako. Nakwambia huutumii wanawake wako. Sasa ni Mwazani amekuwa rafiki wa karibu na mke wangu Hadija. Nafikiri mwanamke wangu unamjua. Lakini urafiki wao kwangu mimi naona una mashaka ama una matatizo. Sifurahi Mwazani kuwa karibu sana na mke wangu. Imani yangu inanituma kuwa Mwazani ana faida kubwa sana na Hadija. Alafu Hadija hana faida kubwa sana na Mwazani. Kama ndivyo hivyo, kwangu mimi inanipa mashaka. Na hisi mke wangu anatumika kwa mambo mengi. Kwanza kabla ya kukujua kwamba wewe ni mwanaume wake, nilikuwa nahisi Mwazani ni msagaji. Yaani wale mabinti wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Niwe radhi kama nitakuwa nimekukosea. Nisingejua kama wewe ni mwanaume wake. Nilishadhani kabisa kwamba Mwazani ni miongoni mwa mabinti wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Na kati ya wale ya mabinti wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, basi yeye ndio kati ya wale wanaojifanya yeye ni mwanaume. Kidogo kwa sasa hivi naanza kupata uafadhali wa hisia zangu potofu nilizonazo baada ya wewe kunidhihirishia na kunithibitishia kwamba wewe ni mwanaume wake. Hivyo basi, hata kama huyo mwanamke atakuwa na hizo tabia, imani yangu ni kwamba ataziacha muda wowote kwa sababu naye ana mwanaume. Mimi nimetingwa na mambo mengi kupitia Mwazani wako. Yule binti mimi simpendi. Simtaki hata kumuona. Lakini cha kushangaza, mwanamke wangu yuko naye sana karibu. Kiasi ambacho ananipa wakati mgumu nini na nishamsema, sio kwamba hili mimi nakupa wewe tu maagizo, nishamsema mwanamke wangu. Na maagizo akayafikisha. Lakini pia naona siamini kwa sababu yule bado binti yuko karibu na mwanamke wangu. Sasa basi nakuomba sana zaidi ya sana. Kama utapata nafasi ya kuzungumza na mkeo vizuri, mwambie hivi, kuna kaka mmoja anaitwa Ibra ambaye mke wake ni Hadija, hapendi na hataki uwe karibu nao. Basi Mwazani mke wangu. Habibi wangu. Kuna jambo nataka tuzungumze kidogo. Ila samahani. Ah, sawa, usijali, zungumza. Maana nimeona bora nikwambie mapema. Sababu mimi nakufahamu vizuri wewe. Kuna malalamiko nimeyapata. Malalamiko gani tena?
kutoka kwa bwana Ibra, mume wa Bihadija, ambaye ni rafiki yako wewe. Bwana yule ameniambia kuwa nikwambie ataki wewe uwe na mazoea na mkewe. Hivi huyu Mr. Adija anachonitafuta mimi mwanzani kitu gani? Sio mara moja, sio mara mbili. Alafu mimi hakuna ninachofaidika ujue kwa mwanamke wake. Hilo ulijua mume wangu. Hakuna ninachofaidika mimi kwa Adija. Ila nashangaa tu kwamba yake kama mdomoni wake ni mwanzani. Mume wangu, watu wadi wenyewe majirani hapa wanajua. Jinsi ninavyokuheshimu, tunaishi vizuri. Sasa sitotaka heshima yangu ipungue au nikukosee wewe kwa sababu ya Adija na huyo Ibra. Wakina nani wale? Wana kipi labda? Haina shida. Mimi nitajua nitalisuluhu vipi hili tatizo. Hapana mke wangu. Eh. Hey. Unajua mimi sikusema kwamba mimi nina uhakika na ile jambo. Mimi nimefikisha tu ujumbe. Kwa wewe dalataka. Kila kitu unakibebelea unakipeleka. Unakitoa huku unapeleka huku, si ndio? Ukome siku nyingine. Usije ukafanya na wewe nikufanye kama wale wale ambao nishazoeaga. Sitaki tuheshimiane. Unanijua vizuri mume wangu. Hebu niambie, kuna siku gani ambayo mimi nimekuvunjia heshima au nimefanya kitu mtaani hapa kikavuma hadi ukajuta kuwa na mimi? Niambie ni lini mume wangu. Pana mke wangu, lakini mbona unaongea kwa sauti mpaka majirani wasikie? Naongea mimi na wewe. Nisame mke wangu. Sasa unaongea kwa sauti mpaka majirani wasikie? Kuna nani tulipia kodi mundani? Kuna nani anatoa hela ya kodi mundani? Alafu sije kanipangia kipande hicho. Ndio lazidi kunichefua. Alafu ananijua kabisa mwanzani akiwaga kachafuka au ana sira zake yupoje. Sasa nashangaa ambacho unanicontrol kitu hapa kitu gani? Sitaki kuendelea kufoka, usitaki kuendelea. Kwa sababu hii siku ya leo nimeamka najisikia, kwa sababu toka jana umenifurahisha. Asubuhi pia umenifurahisha, maana nini? Kuna vitu umenifanyia amazing, sikutegemea. Alafu ndo nakumleta ibilisi saa 5 hii jua kali, nikatafutia mboga sokoni nije tupike. Wewe unaniletea mambo meusi. Sitaki. Mimi sitarudia tena kukwambia hivi baadaye. Eh, siku nyingine utalia. Kwa sababu mna Adija ameondoka na sijui ameenda wapi. Sawa. Asante kwa kunipa taarifa hizo kidogo yangu. Lakini pia kama utojali naomba kidogo tu nitoe hiki nilichonacho, maana naona kinaniumiza. Tumia muda mchache katika mazungumzo yako, kwa sababu hata mimi sio mkaaji hapa. Muda sio mrefu na mimi nitaondoka. Mimi sipangiwagi nikiwa gani ongea, kwa sababu hujui mimi nazungumza kitu gani. Ongea basi nitaka kusema. Eh, ipo hivi. Taarifa nilizozipata mimi kutoka kwa mwanamke wako kwamba wewe hutaki mahusiano wangu mimi na mkeo. Kweli sio kweli? Na kama kweli, nataka unipe sababu za wewe kunikataza mimi kuwa na mahusiano na mkeo. Ni kweli mimi nimwaliza mke wangu akwambie wewe. Ila hapa kuna kitu kinanichanganya zaidi. Na ndo inawezekana ikawa sababu ya mimi kumkataza mke wangu asiwe karibu na wewe. Kwa sababu wewe unasema una mahusiano naye. Hivi unajua tafsiri ya neno mahusiano? Mahusiano ni yale ambayo mimi ninayo kwa mke wangu, ama mahusiano ni yale ya jinsia mbili tofauti? Ndio tafsiri halisi ya neno mahusiano. Ningefurahi kama ungeniambia Hadija, wewe ni rafiki yako, hauna mahusiano naye. Kama una mahusiano naye, kwa nini mimi nisiwe na wasiwasi na wewe? Na kwa nini mimi nisimkataze asiwe karibu na wewe? Yaani kwa jinsi inavyoniuma, kwa jinsi ninavyoumia. Laiti ungekuwa mtoto mdogo na kumudu wewe, yani sijui rangi gani hapa ungeacha kuona. Ujue kuna heshima ya ushemeji ile ulitambue, ndio maana nakustiri sana, kwa sababu kama una taarifa vizuri za mwanzani, unanifahamu vizuri. Na ndio maana ukutoa miguu yako kunifuata mimi kuniambia wewe kama mwanaume kweli ungenifuata. Ungevaa usika wa wanaume ungenifuata mwanzani, sitaki chini hichi na hichi. Unamtumia yule kama ananipenda sana mimi, je utajuaje kama kazifikisha au hajazifikisha? Utajuaje kama kazifikisha au hajazifikisha? Sasa nisikilize tena shemeji, nisikilize. Lakini ungejua duniani au mtaani hapa, kwa wao watu wanaoishi kwa kufaidi uwepo wangu au maisha yao yanaendelea kupitia mimi. Lakini ungejijua wewe umo kwenye hiyo idadi, hakika ungeniheshimu. Ila unaniletea dharau tu kwa sababu unavoniona ona mimi wa kudamu chini na sofa wenu na usumbua mtaani, povu linakutoka mtoto wa kiume ulivyokuwa aibu una. Uwe mwanamke wako kwanza, mimi sina muda wa kumshobokea, kwa sababu kama unavyonijua sifa zangu mimi, nina mambo mengi ya kuyafanya. Uwe mwanamke wako yana kipi cha maajabu kwamba ni mgandage yeye tu ni mgandage? Ila ujui mimi na mimi nina nafasi yangu kivipi. Wewe mume sawa, umetoka naye kwenu yule, hujatoka naye kwenu, ana marafiki kama sisi, na mahusiano ninayozungumzia mimi ni urafiki. Yeye asiwe na rafiki yeye nani bwana? Mpe mipaka, sio unampangia hadi marafiki wa kuwa naye.
Yeye kwake anaona faida yake. Wewe uone faida basi inatosha. Basi nisizungumzie mimi jamani. Ha? Yes, amepungukiwa akili. Na mimi na imani kwamba hospitali nyingi zinazohudumia watu wenye ukichaa, wengi wao kati ya wale wanaodhaniwa ni vichaa ni wazima, lakini vichaa wako huku mitaani. Wamewaacha. Mmoja wapo mwanzani. Hivi ni kitu gani anachojiamini nacho yule msichana? Kaja hapa, amekuulizia. Mimi nikamwambia haupo, umeondoka. Akaniomba ongee na mimi. Nimemruhusu kwa muda mchache, lakini aliyoyaropoka ni mengi mno. Bila uvumilivu, kiukweli hapa ningempiga. Lakini kama haitoshi, nimempa nafasi ya yeye kuzungumza na mimi kwa sababu sikutaka kujua sababu ya yeye kuja kukuulizia hapa. Sababu sitaki mawazo ya aina yoyote. Inawezekana jambo lilomfanya kuja hapa kukuulizia wewe, wenda kwangu sio jema. Kwao nikamdhibiti kihisia ili nami nisipate headache ya aina yoyote, nikampa nafasi ya kuzungumza jambo la kwake yeye na mimi, sio jambo la kwake yeye na wewe. Kwa kweli amejinasibu kwa vitu vingi sana. Kama unavyojua yule ni mtoto wa kike, anaishi hapa mjini. Ana vitu vingi. Mimi nilishiwa hadi maneno. Unajua mimi sikuelewi. Kusomi vizuri unavyomfasilizia wewe mwanzani, mara mwanzani kafanya hivi, kafanya hiki, kafanya hiki. Unamtaka yule? Unajua hata mahindi, kuna mahindi ya aina nyingi sana. Kwa hiyo nyinyi ni wanawake, lakini wanawake aina nyingi tofauti tofauti. Kama unatumia kitu kwa umenielewa. Kila mtu ana type zake bwana. Mimi type zangu kwako Bi Khadija. Wewe Khadija upo? Nafarijika tu kukuita Bi Khadija. Yaani hata kama nikiwa na asili Khadija, yaani jina tu nikikuita hasira zote zinaporomoka, zinapotea. Yaani nina asira kwa kiasi gani Khadija? Jo, ukifika hapa mimi sina neno. Jina tu linahamasisha. Mwazani utafikiri dawa ya mitichamba. Hata kama nasikia ameolewa na rafiki yangu mmoja anaitwa nani, Button, lakini mimi na imani yule jamaa anaendeshwa na yule mwanamke wake. Hafurahii maisha. Unajua raha ya mwanamke. Mimi ni mkeo. Umenioa. Na mimi huyo ndio nililizia kuwa na wewe. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nahisi uko tofauti. Yaani naona kabisa uko tofauti. Sasa mimi sipendi kukuona katika hali hiyo. Yaani unaishi kama mtumwa. Unaishi kama mtu mwenye shida. Unaishi kama mfungwa. Yaani wewe uko chini ya amri yangu mimi. Kiasi kwamba muda mwingine nashtuka, naogopa. Kwa sababu ninavyojua mimi, mara nyingi watoto wa kiume ndio huwa wanaomba tendo kwa wake zao. Lakini kipenzi changu wewe, nisipokuanza basi mchezo hakuna. Kwa nini unaishi maisha ya hivyo? Mimi sipendi. Kwa sababu muda mwingine hata kula, kama mimi sikula, we huli. Sijafanya chochote, we ufanye. Mpaka inafika kipindi, majirani wananiambia mimi wewe nimekuroga. Lakini hapana, hakuna mkate mgumu kwenye chai. Mtoto wa kike ni wa kike tu hata iweje. Sasa hata kama kupenda, upendo gani kiasi kwamba unashindwa kuutumia wanaume wako? Ni upendo gani ambao unashindwa wewe kunikonvince mimi? Au kunidhibiti? Mimi na imani kwa muda huu, kwa kuwa mimi naishi na wewe, wewe ndo babangu. Na desturi ya baba kwa mtoto unaijua. Mtoto kakosea anakanywa. Kama si kwa kibao basi fimbo. Kama si fimbo basi kwa mdomo tu. Akiambiwa acha. Na mimi nakutii, ujue mimi mume wangu nakupenda. Sasa hujawahi kunizoesha mazingira ya hivyo. Hujawahi kunifanyia hivyo vitu. Sasa hiyo hali mimi kipenzi changu siipendi. Kupenda na kupenda sana tu. Tena sana. Lakini sina budi. Labda nikuombe kitu kimoja.
Wewe kama utahisi haya maisha uliziki nayo? Au maisha haya wewe uyawezi? Mimi sina budi kukwambia wewe uniache. Uondoke tu kwenye mazingira yangu. Kila mtu abaki anafanya mambo yake.